na demo wa Facebook, it shall never be well with you people. Muda mwingi tunapatanga kuachana na mtu huwa inauma sana. Ni jamaa fulani ambao nakisiwa kuwa alikuwa mchumba wake demo wa Facebook hapo mbeleni. Manake tunajua demo wa Facebook before anze content creation pia alikuwa na maisha mengine pale nyumbani. So jamaa huyo amejitokeza na kusema kwamba alikuwa mpenziwe, siku hizi amsikizi, apokee simu zake. Sasa kuna jambo ambalo amelisema ambalo limeumiza watu wengi sana, ambapo amemwambia it shall never be well with you, akimwambia Ogaubina pale pia demo wa Facebook. Manake jamaa kama mapenzi yamemuuma sana, ila ndivyo ilivyo. Ukitana na mtu uone hatimaye ameanza kufanikiwa, uchungu lazima iwe ndani. Basi maoni ya watu imekuwa kemkem, manake ni jambo ambalo limewaguza wengi sana. Tunaona kama DJ 212 pale amekuja na kusema his little name is Facebook Onyango. Manake tunajua demo wa Facebook vile anaitwa, basi kumaanisha huyu ndiye alikuwa Facebook. Kuna Vini by Te anasema kumbe huyu ndiye Facebook mwenyewe. Basi bila shaka Ogaubina akuacho nyuma, alikuja na aka comment pale akasema Jesus. Sasa huyu ni nani tena? Manake anashangaa. Ili ukuwa relevant pale, pokea, kuwa tayari kupokea mambo mingi mingi. Kuna tu mbili pale ya kuacho nyuma pia kasema the face look like a book, background ni ya Kitengela dust. Kumaanisha jamaa ameona dust. Kuna maoni mbalimbali tunaona kama Mumo anasema tafuta mwingine mkuje photoshoot ndio asikia vibaya. Kuna Mukewa anasema toka hapa kwenda. DJ Shiti voice, ila DJ Shiti naye alikuja na comment akasema Laila rudi opposition, watu wa Jakaranda wapate shughuli. Sasa ona mboga ya bunge la mwananchi wana crafti sasa iweje tena. Ni maoni mbalimbali ambapo wengi waliacha, manake iwe ukweli ama ni kiki, all in all mapenzi huwa inauma sana. Si kwa mtu mmoja, nadhani kila mmoja ashashuhudia hili. Maoni yako ni yapi kutokana na hii? Comment there below.